Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Jukwaa la KTN ambapo tunazungumzia masuala mazima yanayosimamia usimamizi wa mbuga ya Amboseli. Je, hii ndio njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba jamii hii ambayo imekuwa ikilia kwamba imetengwa, haijakuwa ikinufaika na mbuga hii ya kitaifa, itaweza kunufaika kutokana na agiza hilo la Rais William Ruto? Ni masuala ambayo tunazidi kuyachanganua na kuyatafutia mantiki yake na vile vile kuweza kutafuta kama itakuwa ndio njia yao ya kuweza kutoka katika uchochole na vile vile kumaliza mizozo ya binadamu na wanyama pori ambayo imekuwa ikishuhudiwa pakubwa katika eneo hilo la Kajado. Hivi majuzi tumeona mtoto mdogo akifariki baada ya makazi yao kuvamiwa na ndovu. Je, hii ndio itakuwa ni moja ya suluhisho? Siko peke yangu studioni, naye Kariuki Njeri ambaye ni wakili na vile vile naye mtaalamu wa masuala haya ya kufungamana na wanyama pori, bwana Jacob Mwaluda. Karibu sana mtazamaji kama ndio kwanza unajiunga nasi. Lakini nimezungumzia swala zima ambalo tumeliona kwamba Rais akitoa maagizo si hili peke yake, maagizo mengi tu. Alipokuwa Taita Taveta mara ya kwanza alisema 25% ataweza kupewa. Jana amesema 50% wataweza kupewa kaunti ya Kajado na kaunti zote zilizo na mbuga za kitaifa. Lakini kuna wale wachanganuzi wanahisi kwamba matamshi ya rais yanakaa ni matamshi, wazungu wanasema populist. Je, koko wewe unayaangaliaje? Huu ni uamuzi wa busara ama ni njia tu ya kutaka kuuteka umma? Jambo tukiangalia hilo jambo, kwanza unaangalia ni nani ambao walikuwa wanataka kuchukua management hii ya Amboseli. Kaunti ya Kajiado, leaders wa kaunti ya Kajiado kutoka zamani wakati wa Mwai Kibaki wamejaribu sana kulobi wapatiwe hiyo management. Ukiangalia vingine, rais amekubali wachukue, amekubali the county government ya Kajiado ichukue ile, lakini pia ukiangalia vingine pia itampendekeza kwa watu wengi ambao walikuwa wanataka kuwa ambao walikuwa wanataka wapatiwe hiyo. Najua naiangalia kama hiyo ndio natural resource yao. Wanafikiria pia ile pesa directly itaenda kwa faidi directly. Kidogo pia kumbuke kaunti ya Kajiado, especially Kajiado Central, uangani ile ni inakaa iko upande wa upinzani. Ijakuwa sana upande wa rais. Na pengine ile move pia itafanya pia balance aweze kupata kura mingi zaidi. Kwa hivyo watu wengi watakata pia ya kisiasa. Karata pia safi. Ni mwanasiasa pia, rais ni mwanasiasa. Nataka pia nimuhusishe Jacob Mwaluda kwenye hili. Unadhani agizo hili pia, kabla ya kuangalia stakabadhi zitakazokuja baadaye, unadhani ni karata za kisiasa, njia za kuwateka wenyeji kumpenda zaidi? Sidhani. Ukisikiza ile speech vizuri na ulipocheza, nimesikiza kwa makini. Anasema kwamba kwa bajeti ya mwaka ujao tutaweka pesa kwenye wizara ya wanyama ili tuweze kusimamia mambo haya. Hilo ndio la muhimu. Kama hilo halingekuwa lijatamkwa, ningesema hii ni chocha. Lakini alipoongelea swala la kuweka pesa kwenye wizara ni kuonyesha kwamba ameanza kufikiria mikakati ya kuweza kusimamia ahadi anazozipeana. Maanake ni muhimu kwamba budget ya ama mahitaji ya wizara husika, wizara ya wanyama na utalii, yataongezeka na yataongezeka kwa ukubwa sana kama tutafuatilia swala la nusu ya pesa na hatujajua ni zipi kugawanywa kati ya kaunti. Na kwa hivyo lazima tuwe na imani, unajua ukipewa mtu kwanza unakuwa na imani, na tuwe na imani kwamba alivyosema na alivyosema akafuatilia kwamba wataweka pesa kwenye wizara husika, basi kuna uwezekano kwamba kuna kadalili kwamba kuna taa na huenda yakawa. Tumezungumzia mnofu, wakili. Hawa wamepewa mnofu, lakini kweli huenda ni mfupa, kwa sababu zile takwimu zimetolewa na bwana Jacob awali ni kwamba hizi mbuga hazijakuwa zikitengeza pesa. Vipi wataweza zibadilisha waanze kutengeza pesa sasa?
moja ni kwamba Amboseli ni paka ambayo haijakuwa marketed vizuri. Manake ukienda kama Masai Mara, ukiangalia mtu ambaye yuko hata mtoto kule county ya Narok, anajua kuna Masai Mara na wanaamini Masai Mara ni yao. Unaona? Lakini ukija Amboseli, si watu wengi hata wanajua Amboseli kwa wapi. Hata watu wakaaji wakajiado wenyewe. Kidogo nafikiri marketing ya tourism, especially local tourism kwa Amboseli inakuwa iko chini kidogo. Wanafaa kuangalia activities zile zitafanya kwa attract watu kuona Amboseli ikiwa pia destination ya kwenda. Kama vile watu wanakimbianga kwenda Naivasha. Naivasha ilianza tu hivi kidogo kidogo na it's a very popular destination ya local tourists. Sasa Amboseli wanafaa kuiangalia hivyo, waangalie ni nini watafanya ya attractor. Na natumaini kwamba county government ya Kajiado ikiichukua, jua wamekuwa wakipigania wapatiwe. Wanajua bajeti vile iko, wanajua KWS inakuanga underfunded. Lakini hizi counties zimekuwa zikilia bajeti yao ni ndogo, bajeti yao ni finyu, hawakusanyi pesa zinazo za kutosha. Lakini ni rasimari wanapatiwa wa manage. Wakiweza kuimanage vizuri ilete pesa kama Masai Mara kidogo, basi watakuwa sawa. Yeah. Lakini lazima wawe makini sana kuimarket. Otherwise wataichukua, washindwe kuimanage na governor hana atacha legacy ambayo si mzuri. Kumbuka ni term yake ya pili. Kwa hivyo lazima afanye kuacha legacy iliyo mzuri. Patiwa hii nafasi, a make sure hiyo buga imemanejiwa vizuri. Na shikane vizuri na the non-governmental organizations, wale watu wanafanya conservation, jamii, na waangalie pesa isipotee kwa corruption. Ile pesa ambayo itakuwa imepatiana kwa, ama ile pesa wanaokota pale, wanaitumia kwa njia iliyo faa. Wakifanya hivyo na ile pesa kidogo inapatikana pale waitumie kufaidi jamii ya Kajiado, atakuwa amefaulu. Naam. Atafaulu vipi bwana Jacob? Manake na imani wewe ungepewa nafasi hii ungekuwa na mbinu ya kufaulisha Amboseli mpya ambayo itakuwa chini ya kaunti ya Kajiado. Kwako wewe ungekuwa nafasi hii kwako, unadhani kipi afanye Olelenku kuhakikisha kwamba Amboseli nafikia viwango vya Masai Mara licha ya upana wake? Na hapo ndio tatizo. Unajua tunafananisha kunazi na maembe, na hauwezi, sijui kama tunaelewana. Yani Amboseli na Masai Mara ni tofauti kabisa, yani kabisa. Masai Mara kwa sababu ya migration, na narudia kwa sababu ya migration, ni mvuto mkubwa sana dunia nzima. Amboseli haina migration. Amboseli lazima watu waje na mbinu mpya za kuiuza na kuitumikia. Na zile mbinu hazitaji wewe kumiliki ile paka. Na nitakupa mfano hai. Kuna eneo la Kenya sasa tunaita the Northern Frontier, huku juu huku, Laikipia. Laikipia hoteli nyingi kwa sasa ziko juu ya 75% occupancy kutoka COVID iishe. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya kazi kuzitengeneza na kujiuza. Na Laikipia hakuna park kubwa sana ya maana vile utasema. Kwa hivyo lile ambalo governor angeza kufanya, hajazuiwa kukosa kufanya kwa sababu ya kukosa park. Jamani, tuseme ukweli. Tunaweza kufanya vitu vingi bila kumiliki park, ili kumiliki park ikija iwe na bonus. Lakini kabla hatujachukua ile majukumu, tujue tunachukua kumiliki nini na kivipi. Afanye nini? Kwa dakika moja afanye nini? Ikiwa ndio kauli yako ya mwisho bwana Jacob. Mimi kwa kauli yangu moja ni la kwanza, ashughulike na wanyama walioko nje ya park. Wanaweza kuwafaidi vipi? Inafaa Kajiado leo ishughulike kabisa na kutengeza kitu tunaita tourism master plan. Itakaonyesha ni hoteli ngapi zinaweza kuwa pale, ziwe wapi, za staili gani, design gani. Hapo ndio kuna faida. Nje ya park, si ndani ya park.
Masai Mara kwa ndani ya park. Sasa hivi tusipochunga Masai Mara tunaiua, kwa sababu tunajenga kiholela ndani ya park. Asante sana. Huyo ni Jacob Mwaluda ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Tsavo Heritage Foundation. Nikirudi kwako, umemsikia na sijui una kivi cha kuongezea kwake na kauli yako. Nakubali. Na kumbuka mara ya kwanza nikisema tusiweke hoteli mingi sana kule ndani ya park. Ziwe nje ya park. Ndio ziache kuaffect ile ecosystem. Wanyama wengine pala wapo, wanyama wengi wa pori hawapendi hiyo human interaction. Hapana. Kitu ingine kwamba pia ni waangalie ni kwamba ni activity gani wanaweza fanya na ni vipi watafanya waweze kumarket. Na nasemanga hivi, wakati Najib Barara alikuja kuwa waziri wa tourism, hii wakati nafikiri Mwai Kibaki alikuja kuwa wakati Mwai Kibaki. Unakumbuka wakati huo walienda wakasema kwamba wamepunguza bei ya local locals kuingia kwenye national parks, kuingia kwenye national museum, na walieka advertisement mingi sana. Na wazazi wengi waliweza kupeleka watoto kwa the Nairobi National Park Museum, Snake Park, wapi, sababu wengi unajua unasahau usipokumbushwa kwamba kuna vitu kama zile ndio utembelee. Wakati mwingine juu ya pressure ile kazi tuko nayo unasahau vitu za bado ninapeleka watu wa kule Riziki. Wa county government ya Kajiado, kitu ya kwanza ifanye ni kumarket Amboseli. Imarket Amboseli kabisa, ndio make sure na ikuwe na activities. Unaona kama hii activity ambayo rais alihudhuria kama hiyo ya masaa, kama hiyo ya nini, wakuwe na vitu kama zile. Ita attract, na pia wasi antagonize the non-governmental organizations, na wasikize kabisa ile mashauri watapatiwa ya conservation. Yeah. Hiyo ndio kitu ya maana. Lakini wakienda kupatia wawekezaji waende wajenge hoteli bila hiyo master plan, basi Amboseli itaanguka. Asante sana. Huyo ni Kariuki Njeri ambaye ni wakili hapa jijini Nairobi, na vile vile tumekuwa naye afisa mkuu mtendaji wa shirika la Tsavo Heritage Foundation Mwana Jacob, ambaye ameweza kutuchanganulia na vile vile kuweza kutuwekea maana na njia faafu ambazo serikali za county zinafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba ziweze kufaidi na kunufaika na mbuga za kitaifa. Kwa hivyo county ya Kajiado inaposubiri zile nyaraka na kala ziweze kupeanwa kwao, lazima ianze kujitayarisha yenyewe kabla ya kupokea yale majukumu mapya ambayo itakuwa inapewa. Kufikia hapo sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kutazama kipindi hiki cha Jukwaa la KTN Jumatano hii. Tuungane tena hapo kesho asubuhi kwenye yanayojiri. Mimi naitwa Suleiman Yeri.